Kesi ya Tundu Lissu imeanza rasmi muda huu hapa mahakamani na tayari mambo ya kushangaza yamefichuka na dalili za ushindi tunaziona. Tundu Lissu amezungumza na majaji sasa na mawakili wa upande wa jamhuri wanaonekana hawana raha. Vilevile mtazamaji, Tundu Lissu ameuliza swali zito na gumu kwa majaji, swali ambalo linadhihirisha wazi Tundu Lissu hafai kuwa gerezani hadi sasa. Mtazamaji, kabla ni kueleze yote na zaidi, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like, kisha subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Tundu Lissu aliingia katika ukumbi wa mahakama nambari 1 asubuhi ya leo akiwa na tabasamu usoni mwake baada ya kukaa zaidi ya miezi 14 ndani ya gereza la Ukonga baada ya kunusurika shtaka la uhaini linaloambatana na adhabu ya lazima ya kifo na baada ya kujiwakilisha mwenyewe katika mojawapo ya kesi ngumu zaidi za jinai kuwahi kushuhudiwa nchini Tanzania. Tundu Lissu leo aliingia mahakamani akionekana kwa kila hali kama mtu aliyekuwa akisubiri wakati huu kwa hamu, na yaliyojiri ndani ya ukumbi huo wa mahakama leo yatakushangaza, na yalikuwa ni darasa la kipekee la hoja za kisheria kutoka kwa mtu asiye na timu rasmi ya wanasheria nyuma yake, bali mtu ambaye anajisimamia mwenyewe akipigania uhai wake kwa kutumia akili na maneno yake mwenyewe. Usikilizwaji wa leo wa maombi ya mapitio nambari 7440 ya mwaka 2026, shauri kati ya mkurugenzi wa mashtaka na Tundu Antipas Lissu ulianza mapema leo saa 4 mbele ya jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufani likijumuisha Jaji Mwarija, Jaji Muruke na Jaji Hamisi. Upande wa mashtaka vilevile ulikuwepo kama kawaida. Majaji waliingia, kesi ilianza. Majaji waliingia, kesi katajwa, na alipoulizwa kama yuko tayari kuendelea, Tundu Lissu alijibu kwa ujasiri. Kisha kukafuata mvutano wa kwanza wa siku hii. Wakili wa serikali Katuga alisimama kuwasilisha pingamizi rasmi, hatua ambayo imekuwa mbinu ya kawaida ya kuanzia kwa upande wa mashtaka katika kesi hii. Lissu alijibu mara moja akipendekeza kuwa maombi yake yasikilizwe kwanza kabla maombi ya jamhuri na kwamba pingamizi hilo lishughulikiwe baadaye. Majaji waliamua kuwa pingamizi la awali litasikilizwa kwanza na taratibu nyingine zitafuata. Hivyo Tundu Lissu akaanza. Kilichofuata kilikuwa ni hoja ya kisheria inayogusa kiini cha uhalali wa kuwepo kwa maombi haya ya mapitio yenyewe. Tundu Lissu aliwaambia majaji hao watatu waziwazi kesi hii inatokana na maombi nambari 19065 ya mwaka 2025, hasa kuhusu jaribio la upande wa mashtaka kuongeza ushahidi mpya na uamuzi wa tarehe 24 Februari mwaka 2026 wa Mahakama Kuu uliokataa jaribio hilo. Lakini hapa ndipo msingi wa kisheria wa hoja zake zote za Tundu Lissu za leo ulipolala. Uamuzi huo, Lissu alisema, ni uamuzi wa muda, yani interlocutory ruling, uamuzi mdogo, uamuzi ambao haukuhitimisha kesi. Na kwa mujibu wa sheria za Tanzania, maamuzi ya muda hayawezi kukatiwa rufaa, kupitiwa upya au kufanyiwa mapitio katika mahakama ya rufani. Ili kuunga mkono hoja hiyo, Lissu alirejelea uamuzi wa awali wa mahakama ya rufani yenyewe, uamuzi uliotolewa katika shauri la mkurugenzi wa mashtaka dhidi ya Mohamed Musa Ussi, rufaa ya jinai nambari 521 ya mwaka 2023 iliyosikilizwa wakati wa mahakama hiyo ikiwa inakaa Zanzibar. Katika shauri hiyo, mahakama hiyo ya rufani ilisema wazi kuwa uamuzi usiohitimisha shauri hauwezi kufanywa rufaa wala mapitio. Lissu alifafanua kuwa msingi wa kisheria wa msimamo huu ni kifungu cha 82D cha sheria ya mamlaka ya rufaa Tanzania, yani kwa Kiingereza Appellate Jurisdiction Act, kama ilivyorekebishwa mwaka 2023. Kisha aliwaelezea majaji hao watatu tofauti ya msingi iliyo kiini cha usikilizaji wa leo, tofauti kati ya uamuzi unaohitimisha kesi na kuondoa haki za upande husika na uamuzi unaotatua tu suala la pembeni kabla ya kesi yenyewe kuendelea. Tundu Lissu alisisitiza kuwa uamuzi wa aina ya kwanza pekee ndio unaoweza kuchukuliwa kama amri ya mwisho inayoweza kupingwa kupitia mchakato wa mapitio, yani revision registry. Uamuzi unaotatua suala la pembeni na kuacha kesi yenyewe ikiendelea sio amri ya mwisho, na hivyo hauwezi kupelekwa mahakama ya rufani kupitia taratibu za mapitio. Baada ya hapo, Tundu Lissu aliuliza swali zito ambalo lilishangaza mahakama nzima. Tundu Lissu aliuliza swali la msingi zaidi asubuhi hii moja kwa moja kwa jopo la majaji watatu. Aliuliza, je,
Uamuzi wa tarehe 24 Februari ulihitimisha kesi nambari 19065 ya mwaka 2025. Ikiwa ulihitimisha, basi kesi yake ya uhaini haipo tena na hakuna haja ya yeye kubaki gerezani, jambo linalomaanisha kuwa maombi ya mapitio nayo hayawezi kuwepo. Lakini ikiwa haukuhitimisha kesi hiyo na hoja ya Lissu ni kwamba dhahiri haukufanya hivyo, basi maombi yaliyowasilishwa na upande wa mashtaka hayana msingi wa kisheria na lazima yatupiliwe mbali. Ili kujibu swali hilo, Lissu aliwaelekeza majaji kwenye uamuzi huo wenyewe. Uamuzi huo unaanzia ukurasa wa 405 hadi 432 wa kumbukumbu za mahakama. Katika ukurasa wa 431 kwenye aya ya mwisho, Mahakama Kuu iliandika uamuzi wake halisi. Kile ambacho mahakama ilikataa kilikuwa ni taarifa ya upande wa mashtaka kuhusu maelezo ya ziada ya ushahidi, si kesi yenyewe. Mahakama Kuu haikusema kuwa kesi imemalizika, haikusema kuwa mwenendo wa kesi utasimama. Ilitoa mwongozo, ilikataa suala la pembeni na ikaacha kesi yenyewe ikiendelea. Hiyo kwa mujibu wa Tundu Lissu ndiyo tafsiri ya uamuzi wa muda au hatua ya kesi. Kwa Kiingereza inafahamika kama interlocutory ruling, na maamuzi ya aina hiyo hayawezi kupelekwa mahakama ya rufani kupitia mchakato wa mapitio. Hapa ni muhimu kuongeza muktadha wa msingi, kwani unaeleza sababu ya Tundu Lissu kuwa na imani kubwa na hoja hii ya leo. Mnamo tarehe 24 Februari mwaka 2026, Mahakama Kuu iliupa upande wa mashtaka pigo kubwa kwa kuamua kuwa jaribio lao la kuwasilisha ushahidi mpya halikuwa sahihi kisheria na halikutambuliwa na sheria. Baada ya uamuzi huo, wakili kiongozi wa upande wa mashtaka aliomba kuahirishwa kwa kesi ili wapate muda wa kutafakari. Timu ya upande wa mashtaka iliondoka kwa takriban saa 4 ikiwaacha majaji, Tundu Lissu na ukumbi uliojaa watu wakisubiri. Waliporejea hatimaye walitangaza kuwa wamewasilisha maombi ya mapitio katika mahakama ya rufani. Lissu alikemea hatua hiyo mara moja hadharani, akisema Tundu Lissu, na haya ndiyo yalikuwa maneno yake kamili, kwamba lengo la kuwasilisha maombi ya mapitio katika mahakama ya rufaa, huku akijua kuwa hayaruhusiwi, ni kuchelewesha mwenendo wa kesi ili aendelee kusalia gerezani. Kisha akasema, kama ambavyo kesi yao ilikufa kabla hata ya kuanza, najua kuwa hata ombi lao hili la mapitio tayari limekufa. Tundu Lissu alinukuliwa akisema wakati huo, tutarejea hapa baada ya suala la mahakama ya rufani kumalizika, nami nitashughulika nao tutakaporejea. Na leo ndiyo hiyo siku. Leo ndiyo siku mbivu na mbichi zitajulikana. Leo ndiyo siku aliyoahidi kurejea Tundu Lissu. Hoja ya pili ya Lissu mbele ya jopo la majaji leo inalenga uhalali wa upande wa mashtaka kuwasilisha maombi haya yenyewe. Aliwauliza majaji sasa hivi, je, muombaji ana haki ya kuiagiza mahakama itumie mamlaka yake ya mapitio kwa ajili tu ya kukidhi mahitaji yake binafsi? Jibu lake lilikuwa la moja kwa moja, hapana. Hata majaji walijua. Majaji walimshangaa sana Tundu Lissu leo. Wajibu wa kupitia kumbukumbu za kesi ni wa mahakama yenyewe, si wa upande wowote unaoiagiza mahakama kutumia mamlaka yake ili kutimiza maslahi ya upande huo. Hilo kwa mujibu wa Tundu Lissu si matumizi sahihi ya mchakato wa mapitio. Hii ndiyo sababu kusikilizwa kwa kesi hii leo kuna uzito mkubwa unaovuka mipaka ya ukumbi wa mahakama. Iwapo majaji hao watatu watakubaliana na Lissu, yaani wakiamua kuwa uamuzi wa Mahakama Kuu wa tarehe 24 Februari ulikuwa wa muda, yani interlocutory, na hivyo hauwezi kufanyiwa mapitio, basi maombi ya upande wa mashtaka yatatupiliwa mbali kabisa na huenda Tundu Lissu akawa huru. Agizo la kusimamisha kesi kuu ya uhaini litaondolewa na kesi itarejea Mahakama Kuu, ambapo upande wa mashtaka utalazimika kuendelea bila ushahidi mpya waliotaka kuwasilisha lakini wakashindwa, na hii inamaanisha ushindi mkubwa kwa Tundu Lissu. Kwa Tundu Lissu, huo ndio matokeo aliyokuwa akiyapigania tangu tarehe 24 Februari. Kwa upande wa mashtaka itakuwa ni mara ya pili kupata pigo kubwa katika kesi hiyo hiyo mbele ya mahakama ya ngazi ya juu zaidi baada ya kupata pigo Mahakama Kuu. Jopo limesikia hoja ya Tundu Lissu leo. Majibu ya upande wa mashtaka wa hoja nyingine
nyingine zozote zitafuata. Uamuzi wowote utakaotolewa na majaji Mwarija, Jaji Muruke au Jaji Hamisi katika suala hili hautaathiri tu hatua zitakazofuata katika kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu, bali utaweka pia msingi wa kisheria kuhusu mipaka ya taratibu za mapitio katika mahakama za Tanzania, msingi utakaodumu hata baada ya kesi hii kumalizika kabisa. Mtazamaji, tutaendelea kufuatilia kila hatua kadiri inavyojitokeza leo hapa ndani ya mahakama Dar es Salaam, na pindi tu jopo hilo la majaji watatu litakapotoa uamuzi wowote sasa hivi kuhusu maombi haya ya mapitio au taarifa nyingine yoyote itakapojitokeza kuhusiana na hukumu iliyopangwa kutolewa tarehe 6 Julai, tutaweza kuwajulisha mara moja. Hivyo basi bonyeza alama ya subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili tu uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi tutakutayarishia.